kumaliza. Sisi kama tukishinda leo tukishinda au sio? Yaani sikii nikwambie nini. Na hii utaibeba. Sikiliza basi wanangu. Hii unaweka begani. Tatizo lenu watu wa Simba mnaongea sana bwana. Sisi mabingwa. Sisi kama sisi wana Yanga tunajua. Kama hii ni Simba na mabingwa. Sikia hata mimi nilikuwa na Haji Manara. Aliniambia mengi sana. Sijakataa kama yeye ndo mabingwa, mimi nimekubali. Mwajezi Plaza. Mesi ya kataka manye Simba na mabingu kwa nime nime kataka. Kindaki daki. Wajimanara mwenye sana juga mabingu hao. Wajimanara sana juga mabingu hao. Kama ndo mabingu. Plaza unalo. Mne tuzalilishe. Jezi lako ile. Watu wa Simba mnaomba. Watu wa Simba mnano. Rejezi.